neema ya Mungu tumeokoka jamani, sio kwa matendo yetu, sijisifu tumshukuru Muumba. Wote tuwatenda dhambi, tulistahili hukumu, Yesu alitununua na bei yetu ni damu ya Bwana Yesu. Matendo yako ni mazuri mama, yo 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 yo. Hiyo haitoshi, bado wahitaji neema ya Mwokozi upate msamaha. Neema ni ya bure, huwezi kununua, ni kwa kila mtu, masikini matajiri. Chunga matapeli, siusiwe haki yako, wahubiri waongo, mafuta wanauza, nadai hirizi kwa kulinde na shetani. Wengine majangili na maombi wanauza, lana za ukoo na mababu wa zamani. Wasema wakutoe, sikubali, ni waongo. Pale Kalivari Bwana Yesu alimaliza, kwa kupigwa kwake wewe nami tuwazima. Yote hayo bure, tunayapata kwa neema. Tumepatiwa uwezo, sisi ni wana wa Muumba, kimuomba lolote atusikia na kisha kutupatia. Mamae, ishara na miujiza zitakufuata wewe, waganga wa kienyeji hizi zao hazitakusaidia. Mamae, matendo yako ni mazuri mama, yo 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 yo.